mutongoria wa muungano wa NASA Raila Odinga no utembulite ndo yake ya kisiasa President Uhuru Kenyatta nundu akurega gwikinye kigomano kiri kiravaliritwe goro netanya ria kuria cioria kiri kiramenyekana gata presidential debate yake ari ari taunire harunyenje kuri arari na musemani wa guseria kura Raila ugite ati ni ndo wakieva kuona mutongoru wa vururi ndane kinye kiathiri kiu wanathengi yake kumweterera kuo jana usiku mnaniona mimi kwa runinga. Mnaniona kwa runinga. Tulikuwa tumealikwa twende tuongee na Wakenya. Na mimi nilitarajia kukutana na ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Lakini bahati mbaya hakukuja. Sijui kwa sababu gani. Manake hii ilikuwa iwe ni mjadala. Anasema na mimi nasema. Nasema yeye anajibu. Raila wa uguma alivyo mone seneta wa kaunti ya Bungoma Moses Wetangula numenereretie thirikari ile arathana kavindari gaka ya Uhuru Kenyatta gukwa kero makinia tene keva mwana rais wa vuka beremo wa ikivake masolile na kuvanga mirandi ile ya kinyanudwa ni thirikari ino ya Jubilee kuwaza kupanga kuchora kufanya survey kwenda kandarasi ilifanya sisi. Sasa wewe kama umepata bibi na mimba ukamchukua hiyo bibi amezaa kwa nyumba yako hiyo mtoto ni yako. Tunataka kuona watoto wa Kenya wakienda shule wasome bila wazazi kuhangaika. Ndio tumesema sera yetu kutoka tarehe 1 mwezi wa 9 tukiingia serikali, mtoto wa Kenya kutoka nursery ECD mpaka form 4 hakuna mzazi atalipa hata ndururu ya shule. Mama onde ni kuona ati barikurangirie 15 iria murengo uregani wa gwatire mwaka wa 2013 kuma kaunti ino ya Embu lisiongerereka na matathuire gukorwo makigwata kurangiri 300 ma 15 ile si yakia kura marejistete kabindari gaka guku kaunti ino ya Embu. Ubi TV iribotera nere runyenje betagwa D N Makenge.